Afrika zilibakia Kenya. Kenya itanufaika na ukumbi wa kisasa wa mpira kikapu baada ya wizara ya michezo kwa chini ya babu Namawamba kutia saini mkataba wa makubaliano na ligi kuu ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA. Rais William Ruto pamoja na mkurugenzi mtendaji wa NBA Afrika Victor Williams ambaye alitia saini kwa niaba ya NBA na rais wa Toronto Raptors Masai Ujiri ndio waliohudhuria hafla hii muhimu iliyofanyika kule New York.